Hiyo hapa nimetoa video hii kwa ajili ya kuwasaidia wale wote ambao wanaanza Wordpress website, ambao wanahitaji plugin au theme au chochote kile. Hapa naonyesha tu hizi ambazo ni best WordPress plugin ambazo zipo hapo. Kwa hapo kuna Elementor, tunajua page builder hiyo, kuna WooCommerce, kuna Wordpress kwa ajili ya security yako website ili usiwe hacked. IOC tunajua kwa sababu SEO, PWFORMS, Lightspeed membership. Kwa kuna hizi baadhi zingine hapa zinauzwa hela nyingi sana. Kwa mfano tunaweza kuchukulia mfano, hebu ngoja tuangalie bei ya nani ya nani moja itakuwa inauzwa shilingi ngapi, labda Elementor, ili uweze kujua utofauti ambao nauelezea. Kwa hiyo mimi tunaweza nikakusaidia kuipata kwa bei rahisi. Elementor Pro. Kwa hiyo tutakuja kuona hapa jinsi gani inavyouzwa. Kwa kwenye Elementor Pro kuja kuangalia hapa bei yake. Hii ndo Elementor. Na bei ni shilingi ngapi? Mbona hajatutajia hapa? Elementor vipi tena? Choose your plan. Kwa hiyo hizi kuna nani mbili, kuna hizi za kunini za kulipia, kuna baadhi ya huduma wao wanatoa, afu kuna hizi builder. Okay, ngoja tuangalie website builder bei yake shilingi ngapi. Umeona inauzwa $49. Kwa hiyo ukiweka $49 hapo ni kama laki na ushare huko, yani $100,000 na kitu. Kwa hiyo naweza nikakupatia kwa bei rahisi sana, inabidi unicheki ili tuweze na kwa mfano kama hapa umeona hii ni only one website. Kwa mfano kama ukitaka zaidi ya website moja, maana yake zaidi ya labda website 25, inabidi ulipie $199 per year. Lakini mimi nitakupa kwa bei rahisi kabisa na unlimited website, unaweza kuifanyia kwenye website nyingi zaidi ya hii moja. Kwa hiyo hapo nimeonyesha tu baadhi, lakini ni vitu vingi ambazo naweza nikakusaidia. Kwa hiyo hizo zote hizi visualizers, PWFORMS, Wordpress, ni zote kwa bei rahisi. Okay guys, wale wote ambao wanahitaji mtanicheki ili kwa ajili ya kuweza kusaidiana kwenye video.